amani kufikia uchaguzi mkuu ujao? Wananchi, ukiangalia sasa, baadhi ya Wakenya wengi wamesoma na watu wameanza kujua umuhimu wa kuchunguza kwa kina wale wanatafuta uongozi. Na kila mmoja wetu ambaye anatafuta uongozi ana historia, mahali ametumikia taifa na vile mwenyewe amekuwa akienda na maisha yake. Na kwa hivyo wananchi wako na jukumu kubwa ya kuhakikisha kwamba wale wao wanawachagua ni wale ambaye